Hey bwana, mambo vipi wale? Kama kawa, lazima mwanje kushare na nyinyi kitu kimoja. Naona watu wanahangaika sana, yani wanasumbuka sana. Yani inawezekana mshikaji da, ukiangalia usawa wenyewe kidogo na bana, unakuta mda mwingine unashindwa kupata tele lavo ya vocha. Mbona kwa bana, unaweza kuta kweli mtu yuko karibu na wifi nyingi zinazomzunguka pale. Sasa namna ya kupata zile password ndio kidogo na inakuwa ni changamoto sana. Mwana. Sasa bwana, mimi nikasema ngoja ni share na nyenye pia. Na nyenye mwanze kufaidi teknolojia au mnasemaje wanangu? Okay. Ah, tuanze kwanza na. Tuende pale Play Store. Kisha pale Play Store. Then unasearch kitu kinaitwa Insta Bridge. Kama ilio unavyoonekana Insta Bridge mwana, yes, rangi yake ni kama inavyoonekana. Kwa mimi nilikuwa nimesha tayari nisha install, ndio maana umeona hapo nahitaji tu ni update basi, ila wifi password kwa Insta Bridge mwana. Haya, tukaangalia namna gani sasa tunaweza kupata hizo wifi za bure mwana. Kwa kwangu hapa, hii hapa Insta Bridge, na click na ifungua. Mwana, nikisha ifungua sasa, hapa zinasikaza ni password hizo karibu na mimi zote. Mwana, ya kwanza, ya pili, zote hizi. Yani paka kilometa, kuna mbali wa kugonjwa kwa mguni, tatume deka 22, deka 16, deka 20. Mwana, zote hizi zote. Dakika 17, dakika 22, zote hizi ni dakika 2, express wifi based by Facebook, Huawei dakika 5, Cybernet hotspot dakika 7, mwana zote hizi. Okay, tuangalie namna gani naweza kufungua. Na click hapa show password, then inakuonyesha password, una click copy. Mwana, kishamaliza hapo, sasa unakuja kwenye setting kule. Tende setting. Setting. Yes, setting, yes. Tunapeni network wifi. Then tuna turn on na wifi yetu. Kisha turn on, tunafungua hapa sasa isaji wifi ambayo ipo karibu na ilo eneo. Ikisha saji, unaangalia ni wifi gani iliyotokezea karibu, afu ni wifi gani zitakazo identifyiwa hapa. Hiyo itakayo identifyiwa hapa, ukiona hujapata password unarudi kule kuangalia wifi hiyo. Ukisha angalia una click, ukisha click itakuandika show password. Ikiandika show password, unabonyeza pale show password, then una copy password, unakuja kuziweka hapa. Nakuwa umemaliza, wala hitaji mambo mengi. Kwa taarifa zaidi, endelea kukaa na mimi, niingie tena chimbo nikawaletee kitu vizuri. Nashukuruni sana.